Nataka niwahakikishie nikisimama hapa Homa Bay ya kwamba mimi niko tayari, nitafanya kazi na viongozi wenu wote ambao mumechagua. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza siasa, sasa ni mambo ya maendeleo. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Nyinyi kama wananchi mumefanya sehemu yenu, mumetuchagua. Sasa ile imebaki ni sehemu ya wananchi sisi kuwafanyia kazi. Si ni kweli? Tunakubaliana? Na mimi nataka muelewe. Si mimi nilikuja hapa? Si nililala kwa hiyo hoteli yenu hapa? Si tulizungumza pale sokoni? Si mimi niliwaambia ya kwamba wale majamaa hawawezi kuniweza? Si niliwaambia? Si ni kweli? Na niliomba ya kwamba mimi natamani sana nifanye kazi na nyinyi. Si ni kweli? Na Mungu ametupatia hiyo nafasi ya kufanya kazi pamoja. Tunaelewana? Tumeketi chini na governor wenu Gladys, na senator wenu Kajwang, na wabunge wenu wote pamoja na ma MCA, na tumekubaliana mambo ya maendeleo yenu. Tunaelewana? Tumekubaliana hivi. Hapa Homa Bay Town tuko na barabara ndogo hapa ambazo zinataka zitengenezwe. Na mimi nimekubali ya kwamba tutawaongezea pesa tukamilishe zile barabara za Homa Bay Town. Sawa. Tumekubaliana vile vile ya kwamba ile project ya maji taka pamoja na sewage ya hapa Homa Bay tutaikamilisha ili hapa Homa Bay ikae kama city. Tumekubaliana vile vile. Tunaelewana? Ya kwamba maji ya hapa Homa Bay ni kidogo. Kwa hivyo tumekubaliana tutaweka program ya extension ya maji ili maji zaidi ipatikane katika Homa Bay Town. Watu ya Homa Bay, amjambo. Amjambo tena. Watu ya Homa Bay, ni nyinyi mumejitokeza namna hii kumkaribisha rais wetu na kumuonesha mapenzi. Haki nimetolea nyinyi kofia. Watu ya Homa Bay, tumekuja hapa na rais kupanga maendeleo na kutafuta urafiki na nyinyi. Tupangane na nyinyi mambo ya mbele. Mungetaka tupangane huko mbele? Sisi tuko hapa na rais na tumeleta maendeleo kwa sababu nyinyi pia ni wa Kenya, na rais amesema kila Mkenya ahusishwe kwa maendeleo, na hapa Homa Bay mtapata maendeleo, mtakuja kupenda sisi tena zaidi. Asanteni sana.